Na nataka kutangulia kumkaribisha sana waziri wetu ambaye ni mpya kabisa, Al-Hassan Joho. Na tunataka kumshukuru sana ya kwamba amepatia Taita Taveta kipaumbele. Ya kwamba katika muda mchache sana ameapishwa, ametangulia kuja Taita Taveta na amekuja hapa kusikiza hali halisi ya mambo jinsi yalivyo. Waziri, tunakupatia pongezi. Tunawashukuru pia nyinyi wananchi kwa kuja kwenu hapa. Mmeonyesha ya kwamba mnataka kujua mipangilio yenu ya maendeleo yenu. Tunajua mumeitwa hapa on a very short notice. Mimi nakumbuka nikipigiwa simu jana jioni nikiwa bungeni, nikiwaambiwa ya kwamba leo kutakuwa na mkutano kishushe na waziri atakuwa hapa. Na nyinyi pia vile vile najua mmepata hiyo short notice, lakini mmekuja kwa wingi. Waziri, hawa wananchi wanazungumza jambo. Wako na interest ya kutaka kujua ni vipi mambo yao yanapangika. Na ninafurahi ya kwamba tuko hapa leo ili tuweze kuyazungumza. Nataka pia kumshukuru rais wetu ya kwamba wakati alimuondoa kijana wetu Mvuria ambaye alikuwa ni mpwani, ametupatia mpwani mwingine ashughulikie masuala ya wapwani. Na mimi nataka kuwaambia hivi wananchi, huu ni wakati si wa kushangilia tu na vigelegele. We want to see action. Because serikali sasa imeavalia njuga masuala haya. Hizi minerals zimekuwa hapa the longest time, like forever. Lakini wananchi hawajasaidika, hawajafaidika. Mukiona hawa mawaziri wanakuja hapa, mukiona serikali mzima, wakati Mvurya alikuwa waziri alikuja hapa zaidi ya mara 4. Mheshimiwa Al-Hassan Joho ameapishwa juzi, ametangulia kufika hapa. Inamaanisha serikali iko very serious about these minerals na ni wakati wa kusaidika. Tunaelewana? Na kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, gone are the days where few individuals wanasababisha the whole community inakosa development. Tunawaeleza? We are putting you on notice. I know some of you are here and I know others are out there. They are watching. Gone are the days. Mumenyanyasa hawa wananchi kwa muda mrefu. We are not going to agree anymore. Na hatutaki kupendwa na nyinyi. Wacha hawa wananchi wasaidike. Hiyo ndo ya muhimu. Kwa hivyo nyinyi mkiendelea kulumbana, we are going to get rid of you. Na tupatie watu wengine uongozi wenye watapeleka hii kishushe yetu mbele. Mambo ya mtambo, lazima mtambo utajengwa Taita Taveta. Vijana wetu wanangoja kazi. Hatuwezi kuwa kazi yetu sisi ni kuachilia mitambo zinaenda, tunaenda kuomba kazi kule. Hatuwezi kuwa minerals zinatoka hapa Taita Taveta zinapelekwa sehemu nyingine, wengine wanapata kazi, sisi hapa tunabaki tu tukikufa na umaskini. No. Hiyo mtambo tutajenga hapa Taita Taveta. Tunaelewana hapo? Tuko pamoja? Mimi wacha nikomee hapo, niseme asanteni sana. Mimi nikiwaona hivi ninafurahi kwa sababu mnafuatilia yale mambo yanaendelea, na sisi kama viongozi tutasimama na nyinyi na wakati ni sasa.